mtazamaji wa Win-Win Online TV. Nipende kukaribisha katika kipindi chako cha Top News kinachokujia kila siku na mimi mtangazaji wako Liza. Kipindi hiki nipende kukumbusha ni kipindi ambacho kinakuletea wewe burudani, habari mbalimbali kuhusu wasanii kutoka ndani na nje ya nchi pia. Moja katika stories za leo tulizonazo ni pamoja na mwanamuziki wa hip hop kutoka nchini Tanzania, namzungumzia Roma Mkatoliki ambaye ametimiza miaka yake 5 ya ndoa. Ametoa sababu ambazo zinaweza kumfanya yeye asiweze kumchiti mke wake. Msanii wa hip hop Roma Mkatoliki ametimiza miaka 5 ya ndoa yake na mkewe Mrs. Roma, ambapo wameshirikia kwa kutumiana ujumbe wa kupongezana na kutakiana heri walipo na wanapoelekea. Kupitia ukurasa wa Instagram anaotumia Roma Mkatoliki, ametoa historia fupi kuhusiana na mahusiano yao yalipoanzia, ambapo ameeleza hivi: nakumbuka kipindi kile miaka zaidi ya 11 iliyopita ulivyokuwa unanitongoza na kukatalia, ukanitongoza mara ya pili nikakuchomolea, ukawa unalia sana, da, mara ya tatu nikaje kukuonea huruma nikakukubalia, tukaanza mahusiano. Leo tuna miaka 5 kwenye ndoa yetu, hakika Yehova ni mwaminifu. Huku kila nikitaka kukuchit inanijia sura yako, ukilia mbele ya waandishi wa habari kipindi nimetekwa. Ikinijia tu basi hisia zote zinakata, naishiwa nguvu na wafukuzia mbali wazungu, navuta shuka na lala peke yangu. Mungu aendelee kudumisha ndoa yetu, usiache kuniombea, shetani asije akanihadaa, nami nafanya hivyo pia. Roma aliongeza kuwa kwenye ndoa yao wamebarikiwa kupata watoto wawili, na kwa sasa msanii huyo yupo nchini Marekani tangu alivyoondoka Tanzania mwishoni wa mwaka 2019. Msanii nyota kutoka nchini Kenya namzungumzia mwanadada Femi One afurahia tukio la yeye kuwa mjamzito. Habari mpya mjini ni kuhusiana na ujauzito wa msanii maarufu nchini Kenya Femi One, ambaye amefahamika Afrika nzima kupitia kibao ambacho alimshirikisha Meja kwa jina la Utawezana. Femi One ameonekana kufurahia hadi kufunguka kupitia mtandao wa Instagram akionyesha jinsi ujauzito wake ulivyokuwa. Hata hivyo ametaniwa na bosi wake King Kaka kwa kutupia posti inayoonyesha video fupi ya Femi One akiringia mashabiki wake kwa ujauzito huo. King Kaka aliandika maneno haya: ni kama kuna mtu amewezana. Hata hivyo kuna tetesi kuwa msanii Mvir the Storyteller kutoka kundi la Soul Generation huenda akawa ndiye mwenye ujauzito huo. Na rapa Cardi B amelalamikia mashinikizo na changamoto wanazozipitia wasanii wa rap wa kike na kusema sio haki kwao kutegemewa kutoa wimbo mkubwa kila mara tofauti na wasanii wa rap wa kiume. Cardi B amesema rapa wa kike kila wakati huwa katika shinikizo kali la kutoa wimbo bora zaidi. Ikiwa hauna wimbo mkubwa wanasema umepotea, umefulia. Kufikia hapa nitakuwa sina la ziada. Mpenzi mtazamaji wa Win-Win Online TV, nipende kusema asante kwako wewe, ulikuwa na mimi mtangazaji wako niite Liza. Napenda kukumbusha pia usikose kulike, kushare na kusubscribe on our YouTube channel. Tunapatikana kwa Win-Win Online TV. Instagram pia Win-Win Online Media _Africa. Thank you so much.